Moshe Mashawa. Sikia. Sikia. Mbingu ilipofunguka kwa Yusuf. Alitoka kwa prison. Akaingia kwa palace. Hello? Alafu akaza. Hello? Akaza mtoto wa kwanza. Akamuita Manasse. Because alisema, kwa sababu Mungu amenifanya nisahau taabu zangu zote ambazo nimepitia, nikakutabiria, from tonight, from this morning, you have a Manasse. Manasse your problem. Manasse your problem. Manasse your shame. Manasse, ulipitia a lot of pain. Manasse, ulikataliwa 2018. Manasse, ndugu zako walikuwa kinyume chako. Manasse, ulikuwa mgonjwa sana.